Hello wapenzi, mambo vipi? Karibu sana. It is Hello Styling. Mdada unapenda kupendeza, karibu tuangalie mishono mizuri kabisa. Design classic za mishono yote na kuwa metoka kila siku hapa hapa. It is Hello Style. Tunakuletea style mbalimbali za mishono inakuwa imetoka kila siku. Na kusubscribe na mpango mzima mpenzi mtazamaji, tafadhali subscribe na bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili kupata taarifa kila tunaposhare video mpya.